notes ziko wapi kwa kitabu yako? Unajua naweza kugonga vibaya. Huko andika notes ziko wapi? Teachers ulisema to revise. Nisema mru revise ndio, lakini wewe uandiki notes. Utasoma nini na revise? I normally write short notes. Unaandikia wapi na kitabu ndio iona? Ona uandiki notes. Notes wapi? Yes, kwani ni teacher. Kwanza nataka nikuchape sana. Nikuchape sana. Sasa kwanza science ngapi? Wewe teacher. Kula carrot ndio uone vizuri. Sawa. Ni ukiingilia ni nani? It's just time for P. E, or, or P means poteza elimu. P means poteza elimu. E, basi twende tupoteze elimu kwa uwanja. Badilisha alafu mkuje. Na wanafunzi wengine. Tamaa naenda kuchapa. Teacher amesema it's time for P. Eh, nataka nionyeshe huyu jamaa. Ile mambo nilifanya kule Sudan. Nataka nionyeshe huyu mwanafunzi wangu ile maneno nilifanya Sudan. Technique, technique, technique. Teacher, I have come. Oh, umekuja? Hey. Sasa nataka niwafunze technique zenye nilifanya kule Sudan, unaona? Wewe unaweza fanya hii. Unaweza fanya hii. Wewe uwezi. Eh? Tulikuwa kule Sudan bwana, eh? Tulikuwa huko Sudan huko, eh? Ama unataka kusema ni wewe unaweza hii? Wewe uwezi, eh? Teacher, unaweza hii. Ah, you know tena nani alikufunza hii? Nai. Ah, nani alikufunza hii? Nai teacher. Ah. Uko saa kweli wewe. Nani hii mambo yote nani anakufunza? Eh? Ni kazi ya Mungu. Kazi ya Mungu. Eh. Ah. Na hii. Hiyo mtungi kwa na Ah. Teacher mmoja. Nimeona, nimeona.